Mheshimiwa Martha Karua amekuwa kwenye mazingira ya wajibikaji. Nilikuwa nasaidia mama kuleta majani ya ng'ombe, kukamua na kuangalia wengine. Akianza kazi yake ya kibinafsi alipata changamoto kama za mwanzilishi yote ule. Ofisi yako ni zaidi ya ile mshahara ulikuwa unapata ya mwezi, na umechukua mortgage ya vitu ni kama mara sita ya ile mshahara umepata. Amekumbwa na changamoto za kibinafsi. Harusi haikukaa sana. She went straight from maternity akaenda kwa nyumba yake. Akatoka sasa kwa bwana. Mheshimiwa Martha amezidi kuwashangaza wengi kwa misimamo yake kisiasa. I knew Martha through her walkout. She is perhaps the only member of parliament in the Republic of Kenya who has walked out on a sitting president. Life is for the bold, those who try. You never can win by not trying. The future is female, that I can say confidently. Jina yangu ni Martha Karua, na hii ni story yangu. Martha alianza kushuhudia ukosefu usawa wa jinsia akiwa ngali mdogo. Majina yangu kamili ni Josephine Wanjiro Karua. Martha Karua ni mtoto wangu wa pili. Nimemwita kama mama yangu. Alikuwa akiitwa Martha Wangari. Mbele ya kuolewa nilikuwa mwalimu, lakini wakati ule msichana akiwa mwalimu akiolewa alikuwa akirudi nyumbani kulea watoto. Ikianza kuwa na giza kidogo, na wasafisha wale watoto ni wachanga kuniliko. Kwa fikra za mtoto kama mimi wa Amerika hiyo, nilikuwa naona mimi nafanya ile kazi naona watu wakubwa wakifanya, na wazazi wakirudi wanipongeze. Hiyo pongezi ilikuwa malipo dunia mzima, na inanifanya nifanye vile vile kesho yake. Tukawa sharpened, tukaanza kuona ile mambo serikali ya wakati huo ya KANU haikuwa inafanya vizuri. Na student kukiwa na demonstrations, tunajiunga na hizo demonstrations. Utendakazi wake katika sheria ulianza na vikwazo. Mojawapo ikuwa kati ya donda kuu inayougua Kenya. Miezi miwili kabla tumalize tuliajiliwa, na mimi nikawa hakimu na nikapelekwa kule Nakuru. Nikasikia ati watu wanasema hawa watu wameanza kutuingilia. Hawa watu wakawa ni Mkikuyu wamekuja Nakuru. Lakini hiyo haikuniingia kwa kichwa. Niliendelea kufanya kazi. Mambo ingine ikatokea. Administration, yani DC, wakaanza kusema sababu ile koti niliwekwa ilikuwa ya kuhukumia watu ambao wanapika pombe ya kiasili. 1987, mashindano ya michezo ya Afrika yote yaliandaliwa Kasarani, Kenya. Tulinyakulia medali 63. Mwaka huo, akiwa katika baraza na mawakili, Martha alianza kujiingiza kwenye siasa. Moi akatangaza angependa kuaffiliate Law Society. Moi alikuwa ashachukua maendeleo ya wanawake na kuibatiza KANU maendeleo ya wanawake. Alikuwa ashachukua KOTU, na KOTU ikawa affiliate ya KANU. Sasa ikawa Law Society, sababu diyo inaongea sana, ameeleza wasi hadharani anataka kuaffiliate Law Society. Mwaka wa 2002, baada ya muungano wa Rainbow kushinda uchaguzi, Rais Kibaki alimchagua Martha wa NAK kama waziri wa maji. Niliongea juu ya vile Israel na Egypt wanatumia maji kidogo sana, mpaka wote wanauza chakula nje. Sasa nafikiria wakati niliongea juu ya utumishi wa maji, lazima iwe Rais Kibaki alisikia kama mimi ni mtaalamu wa maji. Sababu nikiwa natarajia kutajwa waziri wa haki, nilitajwa waziri wa maji. Sikufurahia sana. Niliona kama nimetengwa. We look up to her. We ask her for advice, and she has been very vocal on her stand, even within the family. She will not do favors for anyone. If we've done wrong out there, she will not favor you because you are her brother or her sister. I can vouch for Martha. Mambo ya corruption, Martha hausiki. And the fact that you are a minister of government in the Republic of Kenya, and you can complete your term without a blemish of fraudulent engagement, I think this can never be underplayed or underemphasized.